Kila mtu anataka afanye kazi, halafu kupitia ile kazi apate faida. Ni mpumbavu tu ambaye anaweza kufikiri afanye kazi sio kuwa na faida, halafu akaendelea kufanya kazi hiyo. Huyo mtu lazima tumpeleke kwa daktari. Ana tatizo kidogo. Kwa hiyo kila mtu anapofanya kazi anataka aone faida, aone manufaa ya kazi ile. Ndio maana Mungu akakutawadhalisha mchana wa leo ya kwamba angalia usipoteze uliyoyatenda. Angalia. Waraka wa kwanza wa Yohana. Waraka wa pili. Waraka wa pili wa Yohana sura ya kwanza mstari ule wa 10, mstari wa 8 mpaka mstari wa 11. Waraka wa pili wa Yohana sura ya kwanza mstari wa 8 mpaka ule wa 11. Bwana apewe sifa. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya kwanza mstari wa 8 mpaka ule wa 11. Waraka wa pili, wa pili. Waraka wa pili, ngoja kidogo sio na haraka. Bwana apewe sifa sana. Waraka huu uliandikwa na mtumishi wa Mungu Yohana, ambaye ni mtume wa mwisho. Ni mtume ambaye alibaki. Mitume wengine wote walikufa. Huyu jamaa alikuwa sio mtu wa kawaida. Nakumbuka ya kwamba alikuwa ni mtu aliyependwa na Yesu. Na alikuwa anakaa kifuani mwa Yesu mara nyingi. Kwa hiyo alikuwa ni mtu wa muhimu sana. Bwana apewe sifa sana. Na ndio maana wakati wa mateso ya kanisa walijaribu kumuua kwa namna mbalimbali, lakini haikuwezekana. Mwisho wake wakamtupa kwenye kisiwa cha Patmo. Sawa jamani eh? Akakaa huko wakidhani ya kwamba atakufa, akaliwa na chatu na nyoka wakali. Lakini wakienda kumchungulia wanakuta jamaa na dunda. Na kile kisiwa inasemekana kina barafu sana. Lakini wanakuta jamaa ni mzima kabisa. Bwana apewe sifa sana. Kwa hiyo aliishi miaka mingi sana. Na waraka huu aliuandika wakati wake wa uzee. Ndio maana maeneo mengi yanasema mzee, kwa maana kwamba alikuwa ni mzee. Bwana apewe sifa sana. Na wakati mwingine anatumia neno watoto wangu wadogo. Maana alikuwa yeye ni mzee. Bwana apewe sifa sana. Sasa anaandika maneno haya. Anaandika maneno haya. Waraka wake wa pili sura ya kwanza mstari wa 8 mpaka wa 11. Nitasoma katika jina la Yesu. Anasema jiangalieni nafsi zenu, msiyapoteze mliyoyatenda, bali mpokee thawabu timilifu. Kila apitaye cheo wala asidumu katika mafundisho ya Kristo, yeye hana Mungu. Yeye adumuye katika mafundisho hayo, huyo ana baba na mama pia. Mtu akija kwenu naye haleti mafundisho hayo, msimkaribishe nyumbani kwenu wala msimpe salamu, maana yeye ampaye salamu azishiriki kazi zake mbovu. Maneno makali, sio? Mzee huyu analionya kanisa. Anasema jiangalieni nafsi zenu, msiyapoteze mliyoyatenda, bali mpokee thawabu timilifu. Bwana asifiwe sana. Anasema msiyapoteze mliyoyatenda. Washirika wategete
msipoteze mlioyatenda, bali mpokee thawabu timilifu. Bwana apewe sifa sana. Kwa nini mtumishi Yohana alitawalisha kanisa kwa maneno haya? Ni kwa sababu upo uwezekano wa mtu kupoteza yote aliyoyatenda. Upo uwezekano. Kama ukifanya mzaha, upo uwezekano ukapata hasara kwa mambo uliyoyatenda. Ukisoma kitabu cha Ezekiel sura ya 18. Ezekiel sura ya 18.